Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tunataka tujue upendo wako kamili na tujue Bwana kazi zote unazofanya katika maisha yetu ipate kuwa baraka, kwa ufalme na kwa kazi hii. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, sema amen. Sema amen. Salimia mtu, mwambie karibuni katika this month of July. Talk to somebody, tell him welcome to this month of July. May God give you rest from every area of your life in Jesus' name. Somebody shouted amen. The next 30 minutes, let me just do whether I can be able to finish this one, kwa sababu tutakuwa na meza ya Bwana kwa ajili ya wale tumekuwa na ndoto mbalimbali katika maisha, ili tupate kufahamu kile Mungu anafanya katika maisha yetu. Sema amen. Job 33, I am still there in that scripture. I am talking about understanding na kufafanua na kuelewa juu ya ndoto. Maisha ya ndoto ni sehemu kubwa sana katika maisha ya Mkristo, ili kwa ajili ya kukufafanulia, kukuelezea na kukusaidia, kukupa mwelekeo juu ya maisha yako. Ya pili pia tutakuwa na session pia zaidi ya kwamba how you can be able to keep your dreams, how you can protect it. Job 33 verse 14. Biblia inasema hivi, Job 33:14 inasema, for God speaks again and again. Read that word, sema God speak again and again. Weka New King James Version ble. And is it this? For God may speak in one way or in another, yet a man does not perceive it. God may speak in one way or another, but yet a man does not perceive it. Verse 15. In a dream, in a vision of the night, when the deep sleep falleth upon men. I want you to mark those words. In a dream, in a vision of the night, when the deep sleep falleth upon men, while slumbering in their bed. Now, wacha nianze kwa kuzungumzia leo kwa urahisi sana kwamba maisha ya Mkristo yako mambo mawili. Katika maisha ya Mkristo, katika Biblia, kuna baadhi ya ndoto zilizootwa zaidi ya ndoto 23. Katika hizi ndoto 23 zikaotwa na watu karibu 15 katika Biblia tu. Na katika ndoto hizo hizo kumekuweko kukuwa mentioned katika Biblia kwa ajili ya maisha ya kwamba Mungu alidirect mwanadamu sana katika maisha yake kupitia ndoto. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongoza watu katika maisha ya ndoto, na lazima ufahamu kwamba kila ndoto, kila sehemu, kila wakati unapoota ndoto, kuna njia Mungu anataka kuzungumza na wewe. Na hata pamoja sio Mungu peke yake, hata pia katika hali hiyo hiyo wakati nafsi yako. Yani somo la nafsi limekuwa ni somo ambalo nimekuwa nikifundisha kwa muda wote, ili kwamba mtu apate kufahamu ya kwamba mwanadamu anapoishi katika roho, mwili na nafsi, sehemu tatu za maisha yake, ya kwamba nafsi ya mtu ndio ndoto inawekwa. Yani mtu anaondoka, nafsi inaondoka kwa maisha ya mtu. Kwa mfano umelala usingizi kwa kitanda, alafu unaota ukiwa town na bado unaishi shababu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaosha kuota unakaa uko Nairobi, umeenda kusalimia mtu Nairobi, lakini bado unakaa hapa Nakuru shabab, ama unakaa hapa Kenland, ama unakaa Frieri, ama White House, ama mahali popote. Sasa unashindwa, kumekuaje nilikuwa kwa kitanda, lakini baada ya kuota katika kitanda nikajikuta niko mahali fulani. Ule ni mtu wa tatu katika maisha ya mtu ambaye anaitwa nafsi, ambaye huwa anaondoka katika mwili. Baada ya kuondoka katika mwili, anatoka, anakwenda, anaanza kuzungumza na watu wengine ambao hawako katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Au anazungumza. Ndio nakuta kwamba kuna mtu anatokelezewa katika ndoto wakati anatokelezewa na mtu aliyefariki zamani. Kuna mtu alikufa, relative yake, rafiki yake alikufa zamani. Baadaye unakuta kwamba huyo mtu anatokelezewa katika ndoto, baadaye anaanza kuzungumziwa, anaongeleshwa. Sasa wakati ule ule
Nafsi ya yule mtu inahama katika mwili wake, ijapokuwa mwili iko kwa kitanda inalala, yani imekoa hapo, imepumzika. Sasa nafsi inatoka inakwenda paka mahali pale ambayo ingine hipo, baadaye inarudi kwa mwili. Ikisharudi kwa mwili, baadaye ndio unakuta mwili mtu anaanza kusweat, mtu anaanza kutetemeka, wengine wanaanza kuogopa, mwingine anacheka sana, anafurahi sana, mwingine anacheka kwa ndoto. Umesikia mtu akicheka sana amelala kwa usingizi mkubwa, si kweli? Iwe ni bibi ama bwana, katika ndoto unakuta mama hako katika nduru anapiga ui kwa ndoto. Ana ui ama anaje analia kwa ndoto. Lakini kabisa physically ali umuoni, ichapokuwa hata kimwamsha hebu amka kidogo, kwa nini unalia? Ndio unakuta kwamba mtu anasema mimi sijalia. Kwa nini? Nafsi yake ilikuwa imeshatoka. Sasa maisha ya ndoto, nasikia Mungu anasema ananena na mwanadamu katika ndoto na katika maono. Maono ni usingizi wa mchana, yani umekaa kwa kiti lakini unachukuliwa, unapata, unaangalia. Kama kwa mfano kuna watu wananiangalia lakini hawanioni, si kweli? Ukitaka kujua tunaweza maliza ibada hii, ukauliza mtu, uliona Lawrence amevaa suti gani? Akwambie, by the way, nilikuwa namwangalia lakini sikuona. Ukumbuke maana chochote kikubwa katika maisha, na kile shetani anafanya katika maisha ya mtu, anahakikisha kwamba kitu kikubwa akusaulishe. Sema akusaulishe. Anafuraha sana akikishe amekusaulisha, amefanya kwamba ndoto yoyote ambayo umeota anahakikisha ya kwamba umeishau. Na ndio sasa tutakuwa na session ya kwamba tutakuwa tunataka kufanya maombi ya hiyo mesha ya Bwana. Tunataka tufanye maombi ya mesha ya Bwana ambayo itakuwa, tafuta mic ingine black. Now, sikiliza hivi mambo ya ndoto. Inasema kwamba every in the transitions of the normally inasema every human dream sometimes when asleep according to this sometimes inaleta what you call a proof. Yani kuna vile unaweza kulala ikaleta. Kuna watu wanaotegemea ndoto sana hata kuliko chochote. Kwa sababu gani? Hao ni wale ambao hawaaminiki. Hawaaminiki kwamba uwezi kuongoza maisha ya mtu pasipokuwa na imagination, pasipokuwa na fikira, pasipokuwa unajua ni nini ninafanya katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya ndoto inakuwa kwamba kuna watu ambao there are people who dream dreams but they have no idea that they are dream because their mind has lost in the capacity that they let them that dream. Kuna watu wanaota ndoto hawana idea, akiamka anasema ni ndoto tu. Anasema nini? Anasema ni nini? Yani anaamka anasema hiyo kumbe ni ndoto tu. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu haijaiweka ushito. Mungu analeta ndoto kwa ajili ya kuonya mtu, analeta ndoto kwa ajili ya kuongoza mtu, analeta ndoto kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba maisha yako yanakuwa control. There are also some people who dream but they don't have the capacity to recall the content of their dream. Kuna watu wanaota ndoto hawana uwezo, hawana fahamu, hawawezi kuitafsiri, hawawezi kuijua, hawawezi kuelewa. Ndio sababu lazima kila wakati unapoota ndoto uhakisha kwamba Mungu anakusaidia upate mafunuo ya kuelewa kwamba Mungu, mimi ninakwenda wapi, ninatoka wapi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu unaota mali unarudi katika nyumba ulikuwa unakaa zamani. Unapatana unaanza kuongea na watu ambao wengine hawajui katika ndoto. Unapata huko katika kikao katika watu ambao au kuwafahamu ni akina nani. Unakaa katika mahali ambao iko vikao, ijapokuwa unaona watu vichwa tu lakini huoni chini, ama unaona miguu tu hauoni juu. Yani ndoto zinakuja katika njia nyingi sana. Another one inakuja, there are also those who dream dreams and they remember the content of their dream but they don't know what the content of their dream means. That's also the dangerous lot. There are people who can dream a dream. These are the people who are dreaming a dream, wanaota ndoto,
and they can remember the dream. Kwa mfano, unaweza kuja hapa Gladys, uninaretie, unieleze pasta niliota na nikaona, nikaona watu wamejaa kanisani. Nikaona nikihesabu my million, nikaona naendesha gari, naona nikipumburuka. Mwingine anaota akipumburuka, hiyo ni pepo. Ukioto unapumburuka juu, ujue ya kwamba sasa in the spiritual realm you are hunted like a bird. Bwana asifiwe sana. Mtu asikwambie kwamba uliota ukiwa umepumburuka ati sasa ulikuwa umekuwa nyoni. Acha sasa wewe ni ndege, unaenda Israeli. Hapana. Bwana asifiwe sana. Ndoto ni sehemu kubwa ya maisha. And also there are those ones who dream a dream. And finally, there are those ones who dream their dream and remember easily the content of their dream, and on top of that, have the ability to interpret it either by the Holy Spirit or by satanic power. Ndio maandiko yanasema wakati Saul alipokuwa anapigana na Wafilisti, wakati alikuwa Samuel amemuondokea, amekufariki. Samuel was his prophet in every dream. That's why you can never be authority over yourself. Bwana asiweza. Mwanamke ukiolewa unakuwa chini ya mamlaka ya mume wako. Na ukiona ni mwanamke wewe ndio unaongozaga bwana wako hivi hivi, ujue roho ya Jezebel inakufuata na usipopigana nayo, the best part of it, you die like Jezebel. Anytime that you want to manipulate Mama Gladys, nasema kama mhubiri, anytime shetani atakutumia, yani kwa either kwa uwezo, kwa demonic influence that you use the power around your life, you take your husband like this. Then he was like, unajua mwanangu ni mnyenyekevu sana. Nini? Wewe ndio unatangazia watu. Unajua mwanangu anaga maneno mengi, ni mtu mnyenyekevu. Hata nikimtuma jikoni anaenda tu. Hata nikimwambia leo anakatia katia siku anafanya nini? Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata namtuma maziwa anakimbia aka analeta. Nirangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa naona movie, kuna movie yenye napenda sana, nikamwambia mtoto analala aende umulalishe, mtaku. Ujue wewe roho ya Jezebel imekutafuta, and the ultimate goal ya Jezebel, you know the consequences. Jezebel mama Gladys, she dies bad, anakufa vibaya. Nobody remembers Jezebel. Yani yeye ndiye anaambia bwanake, mimi na wewe ngoja tu, hiyo maneno nitasolve. Ukisikia mwanamke anasema hivyo, hiyo maneno, na you are alive. Aka hiyo maneno usijali. Bwanangu usijali, wewe ngoja, wacha niwatafute. Nani wanakuchezea kanisani? Naweza kusema bibi yangu akuja sasa. Nani wanakusumbua? Wacha nione niende. Anakuja hapa, anakuja, deno kuja hapa. Nasikia usikuizi mnasumbua pastor. Wewe ninakuonya. Nakufanya nini? Hey. Ujue roho ya Jesu, sema roho ya Jezebel. Na roho ya Jezebel ni mbaya, haikwangi, haitumiagi nguvu, inatumia influence. Inatumia nini? I say inatumia nini? It's a satanic spirit. Now, a place that you have no authority, you have no what? Hauna mamlaka. Maandiko yanasema after Samuel died, Samuel ndiye alikuwa anainterpretiaga Saul every dream. He could show, akiona ndoto, akiona maono, anakwenda kwa Samuel, anamwambia leo nimeota hivi. Watu wachache hapa kwa chaji nasikia wanakuja wananiambia, pasa niliota hivi, nisaidie nielewe ni nini. Wale mkujagi, labda mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Na kama ukujagi na uende kwa mganga wa kienyeji, ujue maisha yako yamekwama. Yani ni kama siwe jaisongi. One of the best days utakuta umestink. Because kama malaria ni what? Uliota lini mwisho malaria? Leo. Eh? 2 weeks. Bila unakuwa na miango mingi malaria ni saa nyingine unaona county, unaona Kenudhia, unaona Lee Kinyanjui, unaona Arama. Hata hujawaota. Because pia kuna hata ndoto za anxiety. Saa nini? Saa nini? Hujawaota hata kusalimia Uhuru Kenyatta. Ukiamka asubuhi unaona kama ni kiti ya kitanda ya mtu umesalimia, unasema yes. Shufiri. Ujaota? Uliota? Every imagine aliota.
Sasa sinaona vile mama dia amekuwa mwaminifu, aliota korosi. Na mumeikutana na korosi? Imagine nafsi yako, nafsi yake ilitoka. Iyo, one, kuna ile anxiety. Inakuwa nini? Inakuwa ni anxiety. Yani kati ya mawazo me? Mawazo mengi. Uliota akishinda ama akishindwa? Akishinda. Sasa musimuona mama dia. Ni ndoto tu. Ni nini? Aise ni nini? Ni ndoto tu. Sasa ukiwa unaota ndoto na usemi, anytime that you dream a dream, you have to have a authority, a place of consultation. Amen. There must be a place that God must direct you to go and consult. Maniko nasema, and Samuel was interpreting the dreams of Saul before he goes to battle. Kabla jenda kwa vita, anakuja anamuuliza, can I go for the battle? That's the same man who tell him, go to battle. Go to what? Katika maisha yote ya kiro. Iwe ya every time. Because the greatest life of a man does not determine the life he does physically. It determines the altar and the spiritual life the man lives. Do you know that? Maisha ya kiro. The victories of any man. Even the election he was. You are seeing Kenya today. It is not by how many people have campaigned around. It is in the spiritual realm that will determine the physical realm. Nasema ni kiroho ndio itaamua kura za Kenya zinaenda vipi. Bwana asiwe sana. It is not even about numbers. No. No. The spiritual realm. No. Maandiko nasema Samuel, yani Saul, alipokuwa Mungu akumnenea katika ndoto wala maono. Yani ingine sema kuwara katika ulimu. Hai akumunenea. Bili nasema akauliza nitaftie mwanamuke mwenye pepo. Kwa nini? Every time that when you dream. Because a dream you can never interpret it yourself. God must grace somebody that can interpret the dream. Bwana asifiwe sana. And there are two swans who can never interpret your dream. Because one, you are not connected spiritually. If you are not connected with a pastor, if you are not, that's why ukienda mganga kutafutilie ndoto ndirangu, the first thing mganga anasema, you must exchange something that can connect your soul with his soul. Unajui? Hey. Simu ya Samsung ukiwa na Bluetooth ya Samsung inakuambia now connected. Now what? You can send information. You got it, what? In the spiritual realm. That is how it's supposed to be. So, sasa ndoto, kuna, yani, nimejaribu sana kila saa, niwaeleze, hii maana za ndoto nyingi nyingi sana, maana yake. Mostly about this, ndoto, how they are coming, how they behave. Thinking about your past, present and future, while you are asleep. Sometimes you dream about your future, you dream about your past. Hiyo ndiyo kwanza inakuwa. Ingine natural way of the spirit world that manifests to present something to you. Ulimwengu wa kiroho. Because maisha ya mkristo haitegemei sana ya kimwili. Haitegemei vile unavyoangalia hivi. Inategemea sana katika ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Sema amen. Ulimwengu wa kiroho ndiyo huwa inaamua. Ndiyo nikawambia kwamba ndoto ni natural. Wewe ndubi. Unamwaga unaota. Mama Lilia, uliamka unasema leo wacha niota juu ya kurusu. Do you? You wake up in the morning and then you say I am dreaming about something. The best thing about the dream, Steve, hata ukiota ukiwa uchi una dance kwa town, ubaya sangine wezi sema, si kweli? Bwana Yesu sasa. The really image that number one, good before he transferred to somebody else, he must bring it to you. He brings a picture. Anasema, anakuja katika ndoto na katika maono ya usiku. Anasema, anaendelea kusema, anaifanya kila saa. Kila saa. I love this scripture. Inasema, and then Saul said to his servant, find me a woman, a Midian. Kiswahili ndio yaweka vizuri. Inasema, nitafutie mwanamke ana nini? Ana nini? Mwanamke akona nini? Akona Joseph ulikuwa na Biblia Kiswahili? Hebu soma. Anasema akona pepo ya nini? Wewe utambuzi
inaweza kuwa kweli au si kweli. Kwa sababu gani? Huyo Alice anachukua nafsi yako, anaiconnect na yake, anapata information. That's why when Pharaoh had a dream, the Bible says he called the mediums, he called the enchanters, he called the witches. Aliita wachawi, wakanga, washirikina na watambushi wote, akawaambia, hebu niambie niliota nini. Was that one of the hardest tasks, ama? Hey, wambo niambie niliota nini. Sasa, you are, wewe ndio, si zemi huko na pepo, lakini wewe ndio mwanamke mwenye pepo ya kunitambulia. Hebu niambie niliota nini jana. Hebu soma Joseph. Samweli wa kwanza 28:7. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Hebu turudi 6 ndio uelewe bila inaenda hiyo. Andiko hiyo tunaisoma tu throughout. Verse number 6. Anza kuanzia number 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana. Alipouliza kwa nini? Kwa Bwana. You have prayed. How many have prayed? Wangapi wameombea hapa? How many have prayed for a certain issue hapa? Muombea. Mimi nimeombea katedro. Ndio naona hiyo upinzani imekuja leo, ndio nikaita kina Derusa 11, kina Steve 11 tukawa hapa. Bwana asiwe sana. Bwana asiwe sana. Na nikawa naambia mama, nikamwambia unaona hiyo jambo inapofanyika hivyo ni kwa sababu ile level tumefika. Ule mzee, unaona umeona huyo mzee vile amekuja? Si unaona vile amepunguza makali? Na unajua vile anabomoa vitu za watu, ndio? Tena hata amesema vizuri ati angekuja. Najua mimi ningekuja pasa, na ni ukweli. Alikuwa anakuja anabebanga, akipata vitu vyote anabeba, na by the time unaregeshaga, si ni pesa? Ukienda kuchukua si ni pesa? Nakumbuka mmoja ulikuwa umelala then. But a good thing upata simu. Steve ulikuwa umeshaamka mpaka nikashangaa, nikasema hongera. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimewaambia ndugu yangu, Mungu mwenye ninatumikia usiku na mchana, na nyinyi mkimuita wakati wa mangaiko, ataitika kabla mjamuita. Nakwambia ukweli. Kanisa ni kitu dynamic sana, Gladys. Kanisa unajua mtu anachoka ni pastor, ajipange mwenyewe. Ajipange nini? Mwenyewe. Hiyo ni vitu yake. Hiyo ni vitu yake. Ndio nimeambia Deno, nimepewa hiyo mandate kesho asubuhi kutakuwa na mkutano hapa. Nikamwambia mimi nitakuwa you represent us. Na uvae. Unaona vile mzee amekusahau? Sema ukweli Deno, si yeye kusahau. Hata mako na introduce sema tafadhali mimi tell your neighbor identity is good. Akasema jamaa umeona mpaka tai. Hivi ukamsema sasa hii ni mood ya church. I love that. Hebu mpigie Roma conference. Ameniwakilisha vizuri sana. Honestly, ameni represent very well this morning. Wewe mtu akasema, yani kweli wewe kume unanijua. Baka Leonardo anajaribu kueleza. That's ndio Biblia inasema kwamba when the spirit of God comes upon you, it makes you another what? Another person. Mtu hawezi kukujua. Na wewe unakaa wapi? Unafanya nini? Kaambia yo niko hapa. Umevaa vizuri sana mpaka jamii. Na ndio ule jamaa alinyenyekea. Tungekuwa kuna makasa. Tungekuwa aje zungeangaishwa aje leo. Si tungezunguliwa mpaka tuhangaike. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So there is a time mtu unasikia unataka kufanya inquiry. Mimi nimeomba nauliza Mungu, nikajua upinzani inakuja kwa sababu ya ile plan tuko nayo, si kweli? Si kweli? Na mnakumbuka next Sunday tunafanya fundraise. Kama wewe you are a visitor ujui, tunafanya kwa sababu hiyo plan. So na huyo mzee the first thing aliniuliza Deno ni hiyo plan, na uzuri iko kwa mtandao. Na sema ile neno alisema, umepiga picha mahali imefanya nini? Imesainiwa zini. Ndio wakikuja kubeba plan yetu wajue kwamba ni akasema na anajua ati umepiga picha mahali imefanya nini. Akujua mimi ni mwerevu sana kumuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema hivyo, Malaria in Ecclesiastes chapter 10:14. Inasema na wapumbavu hawajui njia ya kuiendea wapi? Hawajui nini? Njia ya kuendea mji. Because there are times you can never contest power. You can never contest what? Power. Matajiri wote wa hapa ndani, si kila mtu aliyepa Deno? Si tulianza kuwaita kutoka jana? Uliona mambo yametokea? Na unaona kama wanatembea
na magari vuu, vuu. Everybody disappeared. Banezo sweza. But God will give us victory. I say God will give us victory. Ndio nakwambia my spirit will never be dampened by any behavior. No, they remove it. I know. Building an ark is not an easy work. One, it has more carried. Number two, they are negligent. Number three, there are people who can never buy what God is doing until they see what God is doing. Amen? Amen? I love it. Soma, Joseph. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Wala kwa ndoto, wala kwa urimu. Nasikia alipouliza kwa? I say alipouliza kwa nani? Kwa Bwana. In other words, alikuwa prayers. Alikuwa wapi? Prayers. Alikuwa ameenda wapi? Prayers. Alikuwa prayer and fasting. Alikuwa prayer. Alikuwa ameenda Heaven Gate ama Mispa ama Katoloni. He was in prayer. This guy did not. When you hear the Bible says, and that they were inquiring. They were in what? Inquiring. That was prayer. Was what? Prayer. Prayer. And I know that when you are praying, God must deliver an answer. That's through somebody. Amen? No man could say, Ezekiah, when he was praying, the Bible says, and Isaiah came and gave him and said, prepare your house. You are going to die. The man never responded to Isaiah. He went back to the wall. He looked at the wall. He prayed before God. God instructed, instead of answering Ezekiah, he answered who? He answered Isaiah. Kamwambia, this guy, go and tell. Endo umuinue mahali anaendelea kuomba, umuambie, I have added him how many years? I said, how many years? Isaiah, that's the book of Isaiah chapter number 38. Now, he said, how you pray? Alikuwa naomba, lakini hakujibiwa. Akauliza, lakini kiswani nasema, akauliza. Endelea kusoma, Joseph. Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Nikuwa nataka zaume polepole hiyo neno. Ndiyo tunatafutia hiyo. Ndiyo nataka tutoe watu kwa mashetani, watu ambao wanaenda kuuliza waganga, lakini waganga ambao wamevaa nguo za kipasta. Is it true? Yes. Aye. Tunapongea gandirangu ndio tunamwambia gandia na kuwa mfano mzuri. Uli mwenye alikuwa na kuwagua ndirangu, alikuwa na Bible. Alikuwa na Bible. Musimuangalia ndirangu ndirafikangu tunaongeaga hiyo vitu. Uzuri. Na unajua zipo sema adharani, weo unasema kijiri. Let me tell you, suffer in secret. You suffer what? You suffer. Unakaa kanisani lakini unaona majini. Unakaa hivi unangalia sinakurukia. What? No, unasikia ile Biblia inasema wara kwa manabii. Wara kwa nini? Sio kwa kwa mimi. Hebu soma Joseph tena. Inasema Bwana hakufanya nini? Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Wala kwa ndoto, wala kwa urimu, wala kwa manabii. Sikia hiyo jina kwa manabii. So kuna manabii hata kama ni wajanja, watu wanaendaga kuuliza wao ambao wanauliza uongo. So leo hii kanisa la Kristo imejaa manabii. I don't dispute that they are prophets, but I dispute the prophets that who are merchandising the word of God, who are doing it as a merchandise. Because if it's a true prophet, there's one thing that you should be able to see yourself. It is by making it merchandised. So hakumjibu, ndiye akaambia watumishi wake aje. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, Nitafutieni mwanamke mwenye pepo utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake akamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Unasikia kitu kinanifurahishaga? Watu wanajuanga mahali waganga wanakaa, lakini wengi hawajui mahali mapasta wanakaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii waje tuulize tu
Hapa kwa hii kanisa tuanze musako vizuri vizuri. Tuulize nani ajaye kanyaga kwa mganga wa kienyeji. Hata inform muombaji. Nani ajaye enda kwa muombaji? Tutumie hiyo lugha tu rahisi. Inua mikono kama uko serious. Rudisha mikono chini kwa sababu sitaki muanze kuangaliana hapa kwa jaji. Nasema nani ameenda kwa muombaji. Unaweza kuata ule mwenye ulikuwa umeenda siku nyingine huku mjua alikuwa muombaji. Alikuwa nini? Okay, muonaje? Ndio muonaje? Kwanza wale wakutembea kwa nyumba. Mungu aliniongoza hapa, amekuongoza. Kuna watoto watatu na mwingine anakuja huko town. Amefika girigiri. Unajua mtu akija kuambia hivyo mara moja, it is not bad. Prophecy and the dreams are real. Are what? I said they are real. Sema they are real. One, when they are coming in warning, that in any time you want to know something that is from God, one, the ultimate is peace that is within you. Do you know that? When this nikikuja nikwambie unabii wa Mungu ambao ni a real faith, the first thing you must experience is peace. Is what? Is peace. No matter how nikikuja nikwambie Gladys, you are dying tomorrow, you have peace. Uko na nini?